Nina fimbo. Sharabi. Sharabi. Mikael. Mikael. Nenda nami. Nenda nami. Kwa jina la Mungu Baba. Kwa jina la Mungu Baba. Mwana. Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ufanikiwe. Na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Baba. Mataifa yote yanakufahamu. Kwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Si kwa akili zetu, si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wako wa Roho Mtakatifu. Umekuwa nasi tangu saa 12 mpaka jioni saa 12. Uso wako umeenda nasi. Umeenda na watoto hao. Umeenda Bwana. Umeniambia niwaagizie malaika wawili wafuate. Hasiende peke yake. Kupitia fimbo hii malaika waende naye. Iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, popote atakapoingia, arudi na ushuhuda. Maadui wakamwogope. Wakifika tu wakabidi pamoja naye. Wamwambie chukua kazi yako, chukua ndoa yako, chukua afya yako, chukua amani yako. Chukua furaha yako, chukua huduma yako. Kila mbaya yako kimkuta atabidi pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom ya Mwisi. Shalom mama. Just wait. Wale watu wote walionipatia pesa kuanzia Jumatatu kwa ajili ya uwanja, hata kama umetoa leo, pita mbele. Wengine twende nyumbani. Mungu akusaidie wiki ufanikiwe. Uje na wao nipatie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pita mbele nikubariki, pita mbele nikubariki. Thank you.
Mungu.